Habari na karibu, fuatilie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Naitwa Happiness kutoka mamlaka ya hali ya hewa. Viashiria vya mvua katika anga letu vinaonekana katika baadhi ya maeneo ya mwambao wa pwani ya nchi yetu kuelekea maeneo ya kusini mwa nchi. Na mamlaka ya hali ya hewa inapenda kutoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa vinavyotarajiwa katika maeneo machache ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Morogoro, Lindi, Pwani inayojumuisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Na usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, Kigoma, Katavi, maeneo ya mkoa wa Njombe pamoja na Ruvuma, pamoja na maeneo ya mwambao wa pwani ya nchi yetu tunatarajia hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na mvua na ngurumo katika maeneo machache. Pia tunatarajia vipindi vya mawingu kiasi na mvua katika maeneo ya mikoa ya Rukwa, maeneo ya mkoa wa Mbeya, Songwe, Iringa pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na vipindi vya ngurumo za radi inatarajiwa katika maeneo ya machache ya mikoa ya Tabora, Shinyanga, Mwanza pamoja na Mara na Simiyu. Na katika maeneo ya mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia vipindi vya mvua nyepesi usiku huu. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa katika maeneo ya mwambao wa pwani ya nchi yetu ikihusisha na mkoa wa Morogoro pamoja na mikoa ya Ruvuma pamoja na Njombe tunatarajia hali ya mawingu itakayoambatana na vipindi vya mvua na ngurumo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na katika maeneo ya kati mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Tabora tunatarajia hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na vipindi vya mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia ambayo ni maeneo ya mikoa inayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi pamoja na maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na mvua na ngurumo katika maeneo machache. Asante kwa kuangalia utabiri wa hali ya hewa usiku huu. Nikutakia usiku mwema.